Mtazamaji, karibu tena. Maseneta sasa wanawataka spika wa bunge la Nairobi Beatrice Elachi na aliyekuwa kiongozi wa wengi bunge hilo Abdi Guyo kusitisha tofauti zao na kufanya kazi pamoja. Huku hayo yakijiri, gavana wa Nairobi Mike Sonko amekana kuchochea tofauti hizo huku akifika mahakamani kushtaki tume ya maadili nchini EACC. Steven Leto na taarifa hiyo. Katika kile ambacho kimeonekana kama aibu kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, kamati ya seneti iliwahoji wawili hao baada ya kuibuka kuwa bunge la Nairobi halijakuwa likitekeleza majukumu yake ya kikatiba kutokana na vita vya ndani kwa ndani. The proposals that we had put in place is that each member to travel once in a year. Remember, Nairobi County is a large assembly with 124 members. Aliyekuwa kiongozi wa wengi Abdi Guyo akimwelekezea kidole cha lawama gavana Mike Sonko kwa kutumia afisi yake kuchochea vita hivyo. The problem you are having in Nairobi County is the governor himself. The chaos now you are witnessing in the assembly is a well choreographed chaos so that the assembly will concentrate with infightings so that we cannot oversight the executive. Hata hivyo, gavana Sonko amekana madai hayo, akimtaja Guyo kuwa kutumia afisi yake ya kiongozi wa wengi kuendeleza ufisadi wakishirikiana na maafisa wa tume ya EACC. Mapema hii leo, gavana Sonko kupitia wakili wake Cecil Miller alifika mahakamani kuishtaki tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC pamoja na kiongozi wa upelelezi katika tume hiyo Abdi Mohamud kwa kile Sonko ametaja kama kufanya uchunguzi kupitia mlango wa nyuma. Tofauti za Guyo na Sonko zilipamba moto baada ya Sonko kuachisha kazi maafisa wa kaunti waliolegeza kamba kazini na kupelekea shule kuporomoka na kuwaua wanafunzi 8 katika mtaa wa Dagoretti. Stephen Letoru, Ninga ya Citizen, Nairobi.